Hakuna haja upende mtu mwenye? Hakuna haja upende mzee. Eh, ana du. Ni mapenzi. Ana pesa. Kitu ya pili, haendi kazi. Unaona? Yaani mko hapo tu mnaangaliana tu hivi. Kwani sisi si love, maybe mtu anakupenda. Wewe kwa hivyo wewe kwa mwanaume unaangalia nini wewe kwa mwanaume? Okay. Hata sema mbona mapenzi. Mapenzi inaweza kujileta baadaye. Ah, mapenzi. Hai, itajileta baadaye. Wewe kwa mwanaume unaangalia nini? Mimi. Kama uko na pesa, si ati okay, si ati namaanisha uko na dog ile that much ama nini. Yaani mwenyewe uko sure hata huu ukikaa na yeye unaweza settle na unaweza kufanya hivi na hivi. 1 2 3. Sasa mtu mmekatoa hapo mnafungua nyumba nini? Na hapo tu mnaangaliana tu. Na si mtu usema labda mwanamke na maybe kama unaweza pata demu na kuna demu unaweza pata na life yako ifunguke unaona so okay, si lazima ati okay inategemea umepatana na nani or maybe unaweza kuwa a lucky person sijamaanisha hivi unajua inategemea but as for me mimi kifanye lazima mwanamume akwenda do okay mimi na kwa job yako job unaona unapatana na nilikuwa a lot of salary niko kupata mimi ndo niko na pesa mingi kumshinda afu ndo pata mimi na mwonyesha madharau unaona eh na mtu mwenye ako na future sasa tunaangalia mtu tu hapo yake na sasa nikuulize madam unaweza madam ni okay unajua kuna disadvantage ya kupata mwanaume mwenye ako na pesa na mwenye hana unaona disadvantage inakuwa gani unapata mwanaume ndio ako na pesa lakini hata kucheza hiyo nao ni kitu sure bet hiyo nao ikaga hata uwe maskini na zara nikuulize zara nikuulize unaweza juaje huyu mwanaume labda ako na future juu umeongelea hapa kuhusu future unaweza juaje huyu mwanaume ako na future unaangalia ngao okay me for example kenye nizaongelea ni kunihusu ah sawa wewe ah unaweza kana mzee kama kaera mtu hapo tuseme okay unaangalia ngao kenye mnaongelea inahusiana na cheki sio tu mnakuja kwa nyumba kila time huyu ametoka huko sijui ametoka huko amekuja kama mgenuna nyu wote tu mko tu ambao mnaita nati baby baby nini badala muangalie progress mwanze kusema ah yeah baby mimi nimepata pesa fulani this month sana tufanye 1 2 3 and 4 maana mimi acha nikipata pesa fulani kwa hii biashara hivi ama acha mimi shikilie mambo ya nini nifungue business we na nilipe rent hizo zingine mambo ya nyumba kaa chakula nini dressing code ndo tutasimamia Huyo ni mtu mwenye ako na future. Mtu mwingine anakuja hapo tu anataka pesa. Anakuja kitu kwanza, amekuja kwa nyumba amenuna. Ati anakwambia kwa picha kula. Ameshakula kisha anaenda naoga kisha anakwambia nimetoka nimeenda na marafiki zangu. Yeye ameenda kupati huko nje na wasichana huko nje anaenda kulea. Kuja kwa nyumba end month ana pesa. Hata wiki ijeisha pesa ana. Huyo mtu mwenye unaweza kaa naye? Mimi no. Kwa mimi sana. Bana iwezekani. So tuseme in short, wewe unataka at least mwanaume ako na do. Okay, mbe, okay. Yeah, kichwa kwanza kwa na pesa. Mwanaume kwa na do? Yeah, lazima uwe na pesa. Yaani hata kama una pesa kwa na kazi. Ana struggle. Eh, mwanaume mwenye anafanya kazi. Na saizi hakuna do, saizi hakuna job. Watu wanakuambia wanasema kuna job. Na unasema hivi unataka mwanaume ako na job. Bye, unasema hakuna job. Watu wanasema hivyo sikiza hakuna job. Hakuna kitu kai, kazi iko mingi. Hata ukienda pale kwa mjengo ndio ufanye kazi ya mjengo, my friend umepata 500. Una save hiyo 500 unapata ina week umepata pesa. Wewe niambia tu hakuna kazi. Hata unaweza uza kahawa, unaweza kufunga business na yuko wa mabibi aje. Wewe pika kahawa mimi nitakufunga anga nje usiku, mweki ka saa 1. Mwanaume kusema ati hakuna job hiyo ni ujinga. Mwanaume kusema job ni ujinga? Mwanaume kusema hakuna job ni? Ni ujinga. Aenda tafute kazi huko nje, aenda kuanda hustle. Okay. Kama mimi mwanamke nitoke. Kuna kazi. Mimi niko na job. Mimi niko na kazi. Naongeza pia. That's why mimi sina. Sina ajira. Okay, said nasema nini? Mimi nasema okay, for me, this I niko na kazi na kufanyia pipi. Unaona? Mimi mwanaume akuja. Okay. Hata kama na date. Mimi mwanaume, mimi sasa date mtu mwenye anakuja niambia tu. Date nini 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 nini. Kwanza angalia maisha yako huko, kwanza kuni. Unaambia sisi nini? Kwanza wewe jibuild. Lipa rent kwa nyumba. Eka business, unaona? Hata kama uko na mtoto hiyo, obviously sasa hiyo unajua wamecheza watoto wako nje. Lea mtoto wako. Unaona? Mia, okay, mimi unajua mimi janio. Hata kama ni ile kamusi. Achana tuachane na mambo na kamusi kwanza. Mimi niko kwangu, wewe uko kwako, unaona? Uweze niambia tu kama una okay, mimi hata kama unataka kunitumia do. Ofa kunitumia pesa ati ya nini? Okay, naweza kwa mimi tu kunisaidie ile time yenye niko chini sana. Time yenye hata sisi progress. Yaani sina do kabisa kabisa.
But kusaidia mwanamke na uliniingia tunasema mambo ni mapenzi nini. Hujui kama pale nje yako na mtu mwingine anakucheza tu. Na nikuulize swali. Mtu kae unaweza support wale wanaume wenye wanawanga? Kuna wanaume wanasemanga oh mimi sitaki kuwa housewife. Unaweza support mwanaume awe housewife? Okay, kwa mimi nasema housewife. Okay, unajua inategemea. In which way aje sasa? Okay. Fine, menioa. Alafu nani nimeandika maid kwa nyumba. Mimi kama bibi yako, Kenya nafaa kufanya nini? Kifika kitu ya kwanza. Kifika kitu ya kwanza nakukaribisha vizuri na toa koti. Napeleka wapi? Chumbani. Kisha namwambia, "Eh, babe, endo fanya nini ndo uoge na kupikia." Unaona? Unaona wewe mwenyewe unapika, unamsavia. Wewe mwenyewe umejipikia. Eh, okay. Kazi okay, unajua watu wengi wana mistake hapa kusema ngati kwa chumba ni ka housewife. Ni acha mambo mbali ka housewife wanafaa kufanya ngai eti. Bana, hiyo housewife acha afanye oshe vyombo, afanye nini cleaning ya kwa oshe vyombo, afue, lakini don't ever mistake. Ha? Akienda kusavia bwanako, hapana. Aswai, endo kisa, endo kusavia wewe mwenyewe mamemewe karibu. Mbona si safi na endo amepika chakula. Okay, tuseme wewe. Okay, tuseme wewe uko na house girl. Ule house girl wako ndo anapikia bwana wako, ndo anafanya like kila kitu yote, unaona? Then so hapo una complain na samutaki asavia bwana wako. Aje sasa na endo amepika chakula. Kwani kuna ubaya? Hata si mambo na kuwa na ubaya. Ukitaka ndoa yako ikae that strong. Unajua mimi bado nisijolewa. So mimi ndo ongea tu kwenye advice yenye mimi bado na wazazi. Unaona? The first thing yenye unafaa kufanya. Fine, umeandika maid. Acha apike. Si sawa eh? Unamwambiaje? Ukishapika. Aidha kama niko kwa nyumba acha mimi ndo nitasavia bwanao. Mimi mwenyewe ndo nitamsavia na kasiko. Kasiko. Una make sure umeserve. Ukiona tu mza bwanangu ameshafika hivi kwa nyumba kitu ya kwanza, yasa ameenda kwa room kushawa. Umeshaserve hapo chakula ndio umepotea uko na kitchen. Una kapu na bwanangu alafu unataka kunyang'anya bwana alafu. Na sasa Zara, huyo house girl ndiye amepikia bwana yako, si ni ukweli? So maybe kama angekuwa na intention nyingine nini ama nini mambo yake huko angefanyia kwa chakula huko. So hakuna vile unaweza niambia atie kukuja kupea mzee uko against hiyo, lakini yeye anapika, yeye anafua, anamwoshia nguo, anafanya like acha everything. Acha nikwambie kitu moja, inategemea umeandika housewife. Ah, house help mgani? Unajua kuna wale wenyewe. Au mwenye amefunga huko nyuma kidogo vizuri ndio itakusumbua. Ah, okay. Hata si hivyo. Pale naweza kwa okay utakuwa umevalia vizuri. Nikisha toka wewe mwenyewe ndio umevalia mamidi sketi nini. Una seduce my husband. Hapo ndo unanyang'anywa bwana. Hata kwanza wewe hata wewe kama wewe ni demu, unaandika maid wa nini kitu ya kwanza? Ah? Mimi I prefer to okay, andika mail. Okay, mimi naweza sema kama ni kuandika mail, andika mail ukiwa na mimba. Yeah. Andika mail ukiwa na? Ukiwa na mimba. Ukiwa na mimba. Yeah. Sasa ukiwa na mimba si labda ndio hivyo ndio mzee anaweza sema. Hapana, unajua kwa nini nasema? Yes. Ukiwa na mimba. Bwana lazima aenda kangasi. Ndio anaenda kwa mimba. And then mimi ni kwa nakolo. But eh mimi na mama sisi kwa ndoa. Hata kama sitaandika okay, upate kama lile relatives ayuko karibu. I prefer one nikae tu mtu mwenye atakufanya nini atakusaidia. Eh, yeah. Lakini kaa pia bwanako na atakuchit ukiwa na mimba. Huyo. So tukiwa endapo naweza advise your fellow girls outside here maybe wenye wanakutazama. Mambo na relationship naweza advise aje? Mambo na relationship. Mimi kijana nasema just angalia mtu gani ndo na date the first thing. Na hata kama unataka kuzalia mtu, angalia kama uko na future. Umsee. Kama uko na future. Hawezi zalia tu umbwa tu hivi hivi anakuacha baadaye. Anakuambia zi provide ama kuambia ti huyu si mtoto wangu, hiyo ni nini? Angalia kama uko na future. Hivyo tu Kenya. Hivyo ndo naweza sema. Shukran sana Zara. Nimekosa ndani ya Face 1 TV. Umwambie watu mawili matatu. Comments hapo tu. Drop tu hapo comments hapo hivyo. Yeah. Tazipitia tusikie. Tusikie mambo imechemka venye Zara amechemsha maneno. Yeah. Bye. Zara.